Mbele hakuna mkate mguu mbele ya chai. Leo tuko maeneo ya Runda Ukambani, tunataka kujua huyu Mkamba yale mambo amefanya hapa Runda Ukambani. Tunataka kujua huyu Prezo ametoka wapi, background yake ilikuwaje, kwa zinajua watu wengi wanaonanga huyu kijana siku hizi tunasikia amepeleka Runda Ukambani, na wanataka kujua background yangu. Mimi nimetoka boma moja iko na shida sana, hata mliona ile interview tulifanya hapa nyumbani na Limungugi, wazazi wangu wakilia, kwa kitu wa kwanza wanasemanga, by the way, wazazi wangu kama haungekuwa we Prezo hata situjui shida kitambo, by the way, hata tumesoma na shida. Najua watu wanasemanga ile boma iko na gari na nyumba mzuri ni wale watu wamesoma wako na hizo vitu, lakini ile boma iko na shida ndio ina unapatanga hakuna gari hakuna nini, lakini sisi tumesoma na shida na mabrothers wangu masista wangu, lakini imefika mahali Mungu ametuinua. Mungu by the way hajaniinua ati cause ameona acha niinue Prezo. Mimi nimetafuta Mungu sana kupitia nikaokoka, kitu ya kwanza nikaenda nafanya tithe. Mimi hata sikuli hata one bob, nafanya kazi ya Mungu kufanya. Hata pale Kitengela kuna kanisa ile naendanga, nimemwawekea tiles, tumefanya mambo mingi, hata nimewanunulia vyombo ya 650,000. Najua kuna mtu amesema hiyo pesa nusu milioni na heri niende ninunue plot nijenge, ati niende pale ninunulie pastor vyombo. Hapana, Mungu atakubariki, kwa sababu hata mimi nikitaka kuwaeleza mali Mungu amenitoa mbali sana. Najua ni watu wengi wanasemanga ama watu wako na talent, wao wana believe hakuna Mungu, ati mtu unapata anaona kuwa na mali lazima uende ati mali yako sijui uende kwa mganga akukinge akulinde sijui ndio pate mali. Hakuna kitu kama hivyo. Fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Ukiangalia hii nyumba iko hapa nyuma, hii ndio nyumba yangu ya kwanza nilijenga nikiwa class 6, na hapa kwetu mimi ndio nilikuwa na nyumba moja iko na roof na mabati. Sasa hiyo wazazi wangu walikuwa nalala nyumba ya one bedroom, wao wanalala bedroom, sisi tunalala sitting. Nyumba ni ya matope, saa ile kuna nyesha ama usiku baridi inakuja unapata inatupiga. Saa hizo hata hatujakula tumeshiba, yani unasikia saa ile ukiwa na njaa hata usingizi ikujangi. Lakini mimi nimeng'ang'ana sana, ndio hata ukiona hiyo nyumba naipenda sana, lakini mimi nimetoka, Mungu amenitoa mbali sana, from grass to grace. Nitakuwa natembea niwaonyeshe ile mambo mahali Mungu amenifikisha, na pia nimejengea wazazi wangu pale. Hii nyumba hata ukiangalia hata saa hii bado iko hata plaster ya hii nyumba nilikuwa naenda, unaona kule kwa mto kuna ile unapata ile mchanga inakuanga hapa kwa ukuta ya white, ndio nilikuanga na kuja na changanya na maji na piga plaster hapo, na ilikuwa inashika ni kama gamu, ndio nilikuwa nakimia hapo ili kwa nyumba yangu. Unakaona napenda sana hii nyumba, sijui hii nyumba nikikuja kubomoa hapa sijui nitajenga nini, lakini nitajenga kitu enye itakuwa inanikumbusha hiyo nyumba, ama tu hiyo nyumba wachanga tu ikae hivyo, wacha tu hiyo nyumba tu ikae hivyo ever and forever. Wacha tutembee. Kwa hivyo ukiangalia sasa tumetoka from grass, sasa sahi tuko grass. Ukiangalia sasa nyumba yangu main house ndio ile pale, sahi tunaendelea painting. Ukiangalia niko na closed gazebo pale, niko na open gazebo iko pale, niko na garden yangu hapa. Ile nyumba nimejengea wazazi wangu ndio ile iko pale katikati, ile ndio uliona Limungugi akioji wazazi wangu walikuwa analia, ile ndio ilikuwa inafanya babangu alie, yani akifikiria mahali nimemtoa. Yani ushaiona mtoto, yani mzazi anafikiria mtoto, kama si mtoto sisi tungekuwa wapi? Kwa sababu kitu kwanza nimewaambia, sisi tumesoma na shida, na watu hawakuwa yani watu hawakuwa wanatuheshimu, kwa sababu tulikuwa na shida. Hata ukiangalia wale watoto wamesoma vizuri na kwao kuna pesa, yani ndio hata walimu walikuwa hata hawapigi, lakini sisi tulikuwa tunachapwa sana pale shule tukiwa na shida sana, tulikuwa tunapigwa
sana na walimu pale shule juu tuko na shida, tulikuwa tunafukuzwa ovyo ovyo, lakini mimi nimeng'ang'ana juu chini na kazi ya mjengo. Kwanza mimi nafanyanga kazi mzuri ya molding, mnaweza nipa kazi, ndio hata ukiangalia hii bomba ni yangu na I have 29 years. Na hii ni boma yangu ile najenga hapa Ukambani, na mimi nimenunulia wazazi wangu kitanda ya 75,000. Na kuna kitu nataka kuongelelea sana kuhusu kitanda. By the way, utajiri kama huu ama kujenga nyumba kama hizi ama kununua gari ama kujenga ghorofa, hiyo ni saa ile umelala. Kwa hivyo tujaribu tununue kitanda mzuri. Ukiwa umenunua kitanda mzuri, hata usiku ukilala ndio unakuwa unafikiria mambo yako saa ile umelala. Kwa hivyo usiku ndio unaonanga saa ile mimi nimeenda kulala, ndio hata sometimes bibi yangu ananiuliza, kwani unafikiria nini? Sasa hiyo ni molding zinakuanga zinaingia kwa kichwa, ni kupanga hiyo compound yangu. Hata angalia compound yenyewe venye nimeipanga hapa, kuna light, tutendee kidogo. Kwa hivyo najua watu wengi by the way ananipigianga simu ananiambia, ah Prezo, tunataka utupeleke mahali ulienda, ati kazi yangu iko chini. Mimi ni Mungu nimemtafuta na taibu. Fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Sidanganywe na mtu akikwenda Tanzania ama kwenda wapi. Yaani unaambiwa na mtu nitakutengenezea kazi yako, na yeye mwenyewe hata hana gari. Situzidanganywe. Tafuta Mungu na taibu atafungua njia zako. Kile kidogo unapata peleka kwa madhambau, njia itafunguka. Tuende mbele, waone hii gazebo. Ukiangalia gazebo kule juu tumefanya molding, pillars kule. Na hii maji yote yangu by the way, hii maji yangu yote inaenda kwa underground tank. Itakuwa na waonyesha, itakuwa na waonyesha. So pia hapa kuna fireplace, hapa kuna fireplace yenye nilikuwa natengeneza hapa. Hii ni mimi nimetengeneza. Ukiangalia hiyo fireplace imenichukua 4 days. Kesho ndio nitakuwa naimalizia vizuri sana. Kesho ndio itakuwa naimalizia. Unaona hiyo kitu venye imetengenezwa. Hii ni sand and cement. Na hakuna mahali nime-download. Hata endeni muangalie wa China wenye wanatengeneza fireplace, huwezi ona fireplace kama hiyo. Hii ni simiti na mchanga nimeunda hapa kwangu hiyo gazebo. Waonyeshe zile pillars. Na hizi pillars venye zimeingiana na hiyo fireplace. Hiyo fireplace imetoka. So ni TV nitakuja kuwekelea hapo juu. Hiyo itakuwa ni TV nitaekelea hapo juu. Kama unataka kutengenezewa kitu kama hii, nitafute, nitakutengenezea fireplace nzuri. Prezo Logistic Molding. Angalia tu molding hapa juu. Very simple and unique. Hiyo ni kazi safi. Tutembee. Pia hapa naweka cladding. Hizi ni cladding nitakuja kuweka hapa mpaka kule juu. Ndiyo itaenda kufika mahali kuna ile molding. Hii ni cladding tutaweka sub brown, zile mawe naenda kununua stone art, ndio itakuja kuweka hapo. Ndio hizi pillars zangu zote natandika white, na ndio niweke sasa tiles pale chini. Kuna ka white kidogo na grayish inatokelezea mahali. Hiyo itakuwa ni ukikaa kwa hiyo na tuviti, wazazi saa hiyo wanaona view, kuna milima kule, wanaona ile mlima Ngune, wanaona hii mlima ingine. Nikiwa kwa hii mlima nilikuwa naona Mombasa Road pale Malili. Pia kuna gate yangu iko pale ile nimetengeneza. Na pia hapa nimekanyanga, niko na underground tank imebeba 90,000 liters. Ndio hii maji yote unaiona kule inakuja kwa hii underground tank. Maji yote inakuja hapo, na kuna tangi ingine bado iko pale chini imechimba na nikaijenga, bado maji yote inaenda hapo na outlet. Waonyeshe, ona tu maua. Angalia tu boma venye imepangwa. Hata juzi mamangu tulikuwa tunaongea vile tu naongeanga, wacha vile tunaongeanga na wazazi. Tulikuwa tunaongea, naongea tu na mamangu tu ni usiku. Sasa hiyo tuko wawili, yani mali niko, imagine mzazi yani amefikiria kitambo. Ananiambia unakumbuka hapa saa hii tukiendea ile chakula nini msaada Red Cross. Tukiwa kozi kwetu nimewambia tuko wanane, tulienda pale tukiwa waine, kozi ni sisi tulikuwa wakubwa kiasi. Yani watoto wale wengine na wazazi wanapewa chakula, na kozi elder hapa kwetu anatujua kozi tulikuwa na shida. Tukaekewa mikebe miwili tu ya mahindi tupu, ndio tukakuja na mguu tukafika hapa kwetu kitu saa 2 ya usiku. Tukaeka hiyo chakula mpaka ikaiva tuseme saa 4. Hiyo ni chakula uniambia watu wanane na 2 kgs.
tutashiba na tukaenda kulala. Mpaka hata mzazi akaanza kulia, yani akifikiria venye tumeteseka. Na mimi kitu ya kwanza si ati siongei na sitaongopa kuongea, pia wanakijiji walikuwa wanatutesa sana. By the way, wanakijiji wale wako hapa kwetu round walikuwa wanatutesa sana. By the way, kwa sababu ulikuanga unatembea hapa kwetu, hapa ndio ile boma ilikuwa na shida. Na unajua mkiwa na shida kwenu, matusi, majina mnapewa ile mbaya. Kama mimi naitwa Alex, hawawezi niita Alex, lazima atakutafutia jina, wanakupandika jina. Sasa hiyo unapata hata watoto mkienda kumiti hawakutaki. Ukipata watoto hata unachapwa tu. Unajua mkiwa na shida hata ukienda kupatana na watoto wengine unachapwa tu. Hawakutaki. Yaani hata ukiwa shule walimu pia wanakuchapa. Unashindwa kwani unaonewa? Lakini Mungu ni mwema. So hii ndio ile nyumba nimejengea wazazi wangu. Ndio hiyo nyumba iko na 3 bedroom, sitting, dining na kitchen. Muliona hata lean tukiwa hapo ndani tukikuja kusalimia wazazi wangu. Nyumba ndio hiyo. Pale tunaendelea niko na pale niko na ni mashonee. Na iko na artist. Hiyo nyumba yangu pale imetrend. Na itakuja kutrend sana. Tutembee kidogo my brother. Usiyeona mtu akiwa ametembea, watu wametoka wengi wengi sisi, na ni wengi si mimi, watu wengi tumetoka mbali sana na tumejitahidi tu, na Mungu imefika mahali Mungu akituinua. Hata Steven Kasolo aliimba, watu wengi tumetoka mbali. Kwa hivyo tumetoka mbali sana. Mimi usije tu kuniona ati usije kuniona nimetembea tu mahali nikusalimie na waje kusema huyu jamaa anaringa. Mimi si ringi. Kitu ya kwanza, mimi nimetoka mbali sana. Usije kusema hizi vitu nimejenga hapa ati huyu prezo kuna mali ameingia. Mimi najua fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu, na nimekuambia Mungu ndio amenifikisha hapo, na nimetithi. Lazima nimefanya kazi ya Mungu, nimetithi sana. Na hapa nimekanyanga, hii ni underground tank, hii imejaa maji. Hiyo imejaa maji. Hapa kuna taa. Wow. Watu wa Runda, hii si ni Runda Ukambani kweli? Hako ka garden na tulitrim nyasi, tulikata nyasi, sasa inafaa, imeanza sasa kuona, imeanza kushika vizuri. Itakuwa ni carpet Runda Ukambani, mazee, ogopa. Ogopa hii Runda Ukambani. So, hapa nitaweka fountain, hii ni fountain nitaweka hapa. Ukitoka kwa gate kule waonyeshe, waonyeshe huko. Ukitoka hapo kwa gate, sasa kama ni gari inakuja utakuwa unapatana na fountain hapa. Sasa hii tunaendelea mambo ya rangi. Hii ni rangi tunaendelea nayo. Ati najua watu wanauliza, na hiyo kona siko na rangi nzuri. Hii bado hata skini ndio inaendelea kuwekwa. Na kitu ya kwanza, by the way, molding zangu hakuna moja akinifanya molding ati na crack. Molding zangu hazi crack. So mlete kazi tuwafanyie. Unaona hiyo dirisha venye iko. Na bado hata haijamalizwa. Hii tunaweka koti tano na nikuja kuwekelea transil juu. Utakuja kuwekelea transil hapa juu ama nimalize na silicone. So hiyo dirisha itakuwa ina shine. Ukiona hiyo dirisha ni kitu, itakuwa ni kama imebebwa mali, itakuja kuwekelewa. Pia niko na ka garden kidogo hapa. Niko na ka garden kidogo hapa. Pia waonyeshe kule juu. Njoo panda hapa juu. Panda the other side. Waone hiyo attic. Hiyo nyumba yangu iko na attic pale juu. Hiyo ndio attic wenye wale. Ajui attic ni nyumba yenye iko kwa roof, na ndio hiyo. Tutembee. Hapa kuna pillars. Pillars tunaendelea bado tu pole pole. Tutarudi sasa tukiskim pole pole, tutakuja kusungue. Sinaona hata nikifanya hivyo bado hatuja skim. Tutakuja tuiskim kasaka. Hiyo kazi ile inaendelea. Pia ndani ndio tulimaliza skim. Hakuna haja tuingie ndani, kwa sababu niwaonyeshe hii sana pale, waonyeshe tu kidogo waone ndani ndio hiyo. Ndani nataka hata si tujaekelea undercoat, lakini tumemaliza skin, ndio nikuja niweke koti tatu ama ile za rangi. Na hii yangu naweka white, itakuwa ni state house. Hii itakuwa ni state house. Hii tumefunika kwa sababu tumeweka pillar na tujamaliza vizuri, ndio unaona tumefunika, ndio kusinyeshe isinyeshewe. Ndio unaona, ndio tunaendelea, tutakuja kuskin baadaye. Twende nalo. Unaona, waonyeshe hizo madirisha.
onyesha hizo madirisha kila nchi wangu anataka kuona ile kazi tunaendeleza hapa. Hiyo dirisha hata hakuna paint, tumepaint nyumba. Mambo bado pole pole ndio mwendo. Pole pole ndio mwendo. Mwendo. So hapa nimekanyanga hii trazo, nitakuja kuweka hapo. Hapa kuna sisi za kupanda hiyo jengo, kuna garden iko pale. Jo hii balcony ya nyuma kutoka kitchen. So na hapa nilikuwa na kitchen yangu, kuna venye nimeitengeneza, ndio najua watu wanauliza. Na hii prezo tunaona ikiwa mbichi, kwani amjanini au je maliza molding. Hii mlango sikuwa nimefanya molding because kuna ukuta nilipomoa hapa ndani nikasongesha hiyo kitchen yangu. Bibi yangu aliniambia anataka ikuwe kubwa. Kuna store, kulikuwa na store lakini akaniambia yeye hataki store. Ndio maana tulitoa hii mlango. So kitu ya kwanza nataka muangalie clients wangu ama mafans wangu. Chenye nawaambianga, kama nyumba yako umefanya painting, kama nyumba yako umeweka vioo, hata kama nyumba yako umeweka kabro, umejenga swimming pool nyasi, usiseme hii nyumba yangu sitafanya moldings kwani ishapitwa na wakati. Hakuna kitu kama hiyo. Nitafute nikuonyeshe ile mambo nitakufanyia. Kwa hiyo ukiangalia hiyo mlango tu venye unaona dot moja ya simiti mahali, na si unaona tumefanya molding. Simuliona kule, simuliona pale Runda, ile nyumba Zari alienda austua. Ikiwa hivyo simuliona tulichange modi, tulibomoa yote. Na tumefanyia watu wengi kazi, Ruto nani, watu wengi tumefanyia kazi ni venye tuwezi sema. Tumefanyia yani magavana wengi, maseneta, yani tumefanya kazi sana. Na tumewafanyia kazi mzuri sana. Pia unaona nilieka skirting kozi. Hii ni store tulibomoa, ndiyo maana unaona tulieka. Hata skirting imeshikana ingine. So hapa chini takuja nieke cladding la brown, na ukuta ukuja tunaekelea rough na tuekelea light gray. Molding zote na milango tunaeka white. Na hapa ni ukambani, ati mnasema vumbi itakuwa, no. Naona nimejenga perimeter wall. Nimejenga perimeter wall pale. Perimeter wall pia tunaendelea na kujenga. Pia hii ni kazi bado inaendelea. Hii niko na team prezo hapa, wanaendelea kufanya skirting. Na nimewambia hapa chini tunaweka cladding na tiles. Ndio sasa ukuta tufanye hiyo rough. Na hii tunakuja, unaona hii nini pillars. Hiyo modeling tumefanya hapo. Hii pillar tunakuja tu skim kabisa ikuwe ni white ile ya kuchoma macho. Yani hiyo nyumba yangu nitakuanga na kuja hapa na piga picha pap. Na posti watu wanasema, wah. Pana. Hapa ni ukambani kweli. Vitu kama hizi, mabati yangu ni dekra, tumezoea kuziona pale Runda. Tumezoea kuziona Runda. Runda nyumba zote zile zimejengwa unapata niyo mabati. Lakini bado nimewapokonya Runda kidogo, nimeleta ukambani. Hiyo gazebo bado tumemaliza skimi ni andani, ni tiles zitu zimebaki. Tiles ndio zimebaki, gypsum bado ndio hiyo. Hiyo tunaendelea tu pole pole. Ukiangalia hapa ni backfill. Nataka hapa, hii ni side ya nyuma, umeona side ya mbele ni green. So side ya nyuma ndio tunakuja tunamaliza. By the way, mimi naendelea kujenga perimeter wall na nikifanya mambo ya landscaping, nikikuja na kubackfill na ready soil. So ni kuenda tu kununua mbolea ya mbuzi pale Umasaini pale Isinya, nikuja sasa ni mwage hapa juu after nimemaliza plastering na after nimemaliza kuweka molding, ndio nitapanda nyasi. Hapa itakuwa ni carpet, hata this side jo, hata kule waonyeshe pale kwanza kwa hiyo kona. Unaona red soil iko pale kwa kona, tunaendelea kubackfill tupande nyasi hapo na tumaua pia hapa. Pia hapa tuna nini, pia hapa sasa tunajenga, tunakuja tuweke nyasi. Jo, hii hapa tunakuja tuweke nyasi. So, hii nyumba ya babangu hii, hii ndio aliniambia. Babangu aliniambia sasa prezoewe. Nataka hapo ujenge swimming pool. Alikuwa ananiambia leo, hapo ndio nataka ujenge swimming pool. So, nataka hii nyumba nikomolee. Uende pale kwa, because naona unakuja kumaliza perimeter. Uende unijengea tuka gorofa, kidogo tuka rumu tatu. Nataka tu nijengee kangorofa mimi nikuwe nalala kule juu. Masista nini watoto wangu wanalala huku chini. Yaani na nikamwambia sawa. Kaniambia anakuombeanga kila siku. So hapo akasema ndio anataka kukuwe na swimming pool. Hizi nyumba zingine tubomoe bomoe, nikamjengea kwa kona pale.
na yeye ametulia. Hizo ni baraka na nitamjengea. Tende. So, ndio ile kazi tunaendelea bado. Tunaendelea mambo ya moldi. Tunaendelea mambo ya moldi. Pia, unaona hiyo dirisha. Hebu waonyeshe hiyo dirisha. Hebu angalia tu. Hiyo nakuja kuweka tu aluminium. Hiyo dirisha naweka aluminium. Angalia tu ile kazi imefanyika hapo. Angalia hiyo dirisha hao ni wana timu tunazo tunafanya nao na hiyo ni simiti na mchanga. Angalia tu hiyo pattern ya juu venye imezunguka. Eh? Perimeter wall ndio hiyo. Vitu zunguke kwa hii perimeter wall waione. Hiyo ni perimeter wall tunaendelea. So, hii ni nyumba ya nyanyangu. Hii ni nyumba ya nyanyangu bado nilimjengea. Hii tunaendelea na kujenga perimeter wall. Hii ni perimeter wall. Tunaendelea na kujenga perimeter wall. Tusonge mbele. Watu wangu wanataka kuona. Sinaona, hiyo ni perimeter wall. Ndio hii sasa tunaendelea kujenga. Na hiyo perimeter wall yangu, unajua ni kiasi gani eka moja na nusu. Ndio hii sasa na nikumalizia next week itakuwa imeisha kabisa. Twende. Hii itakuwa imeisha. Itakuwa imeisha bado ndio ile. Twende pale waone mahali imefika. So, perimeter wall ndio hii. Ndio imefika hapa. Ndio tunaendelea na kujenga. Ndio tunaendelea kujenga. Na hapa na hapa pia nimeweka kamlango kidogo kafuti tano. Hii sasa ndio watu watakuwa wanapitia saa ile wanaenda shambani. Na, lakini hao ni watu hapa nyumbani watakuwa wanapitia kwa gate huko. Cause huko kuna shamba ziko this side. So watakuwa tu wanapitia hapa wanaingia shambani pale. Na ndio unaona nimekuja nimekorogea hivyo. Okay? Hii ni runda ukambani jameni. Prezo Mungu amenitoa mbali. Wacha hii mbingu. Wacha Mungu aitwe Mungu. Kama ni mimi tu watu wananiheshimu. Hata nikienda mahali tu nasikia huyu kijana ameleta runda ukambani. Wacha Mungu aitwe Mungu. Mimi nimepitia shida. Nimetesa, nimeteseka na nimeng'ang'ana. Bidii yangu kitu ya kwanza ndio imenifikisha hapo. Cause mimi hata kulala saa zingine unanipata tu tunatembea mchanga tunapeleka usiku. Na hata wale kilanji wametupea kazi, mimi hakuna kilanji moja tushamfanyia kazi mbaya. Mimi hakuna kilanji moja nishaikosana na yeye. Mimi ni kijana nimependa Mungu sana, na mimi ni kijana nimenyenyekea sana, na mimi ni kijana nimependa kusikiza watu, na mimi ni kijana nimesaidia vijana sana. Hata the most guys wanafanya kazi hapa Kenya ya molding, wote wametoka kwangu. Mimi nimewafunza kazi na nafunzanga vijana kazi na roho safi. Na wale watu wananipigia simu, ati mtu ananiambia Prezo tunataka kazi, nikimwambia sasa hii sina chance, wanaanza kunitusi ama kuongea mambo mingi. Acheni niwaambie, hii Kenya ni kubwa. Mimi siwezi, labda tupewe hii Kenya yote tukue tunajenga kila siku na mimi niwasimamie. Siwezi nini, kozi sasa niko na 84 guys na nimebeba sana, lakini sasa ile kuna chance itakuwa nawapea kazi. Ofisi yangu iko pale Utawala. Ofisi yangu iko Utawala pale AP opposite. Utaona duka ya Mthokiju tuko hapo juu. Pia unaweza tembea pale, kuna msichana ako pale reception. Pia kuna kijana pale anaitwa Joseph Ibuka. Tumetoka na yeye mbali sana from scratch. Nilijuana na huyo kijana by the way ni Mgikuyu. Tulijuana na yeye 2018 ya kijoin campus pale nini side za Murang'a. Na saa hiyo kijana tuko naye, tumetoka mbali na yeye sana. So pia hata mnaweza mfollow kila mahali social media, anaitwa Joseph Ibuka. Ukienda kwa ofisi utapatana na yeye hapo. Mimi kama Prezo Logistic Modding naendanga kwa ofisi kila Thursday. Watu wa Uganda tunakuja next week. So kesho tunaingia Kitonga Garden Resort pale. Watu wangu, kuna vijana anaenda Kitonga Garden Resort. Mimi nitakimbia Mombasa, niko na kazi yangu pale Mtwapa. Ndio nirudi Saturday nitakuwa Kitui. Sunday nienda kanisa, jioni nitakuwa pale Gong. On Monday pia tunaingia Kitui, na Monday usiku from Mombasa to Kampala, Uganda. Lazima tuingie mbale na huko ndani sana, kufanyia Waganda kazi. So
hapo sasa ndio nimefika na Mungu wangu amenifikisha hapo. Kwa hivyo ndio nimewaambia na nitarudia tena, fedha na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Ukitaka kazi yako ifunguke, tithe. Hakuna njia nyingine. Ukitaka Mungu afungue kazi yako, kila kitu tithe. Mimi kuna watu wengi wananipigianga simu wananiambia Prezo, kwani wananiambia Prezo, kwani ulienda wapi? Kwani ulienda Tanzania ama ulienda wapi ama Mombasa? Kuna kitu kama hiyo. Mimi ile kazi nimefanyia Mungu. Na nakwambia mali ya Mungu iko na furaha. Hata vitu za Mungu ukiona hiyo compound tu venye imepangwa, si mimi. Mungu ndio amepanga hiyo kitu. Lakini kama ingekuwa ni hizi vitu tu, mambo ya hii ya dunia, hii ni kitu ingekuwa imeisha Prezotu, imezikwa na tumesaulika. Ndio naonanga watu wengi, mtu alikuwa na mambo ya shetani. Shetani ukienda kuchukua hizo vitu, ukienda kununua gari, tu hata gari inaisha tu na mwaka moja. Lakini nakwambia ukitaka mambo mazuri na furaha, furaha ni kwa Mungu. Na utakula milele, watoto wako wakule, paka, umbwa, kila kitu, mpaka hata mende sikuja zikule. Hiyo ni mali ya Mungu. Mungu yani atakubless, hata kutembea kwako hivi, ukitembea hata watu wakikuona watakuwa na kusalimia kwa heshima. Thank you Governor of Machakos County. Tunaingia kwake tufanye kazi kidogo. Thank you Agnes Kavindu, tutaingia kwake tufanye kazi kidogo. Thank you wote magavana, mpaka Ruto, hata kina nani wale tumewafanyia kazi, na ni watu wameniheshimu sana na mimi nawaheshimu sana. Mimi ni kijana mwambo, sina mambo mengi sana. Tuendelee kusubscribe my channel Prezo Logistic Moldings. Nimeleta runda Ukambani, tunapenda sana. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Thank you, bye bye. Hakuna mkate mgumu ila chai Mungu mbele.